Ward. Niwaambia kitu, mimi kama wakanga nikifikiria Ruto ni president, kama nimesimamisha inaanguka. Kisiwa, kisiwa, tunaambia Ruto akuingia kwa ofisi kuanza kusumbua Matiang'i, akome kwa Matiang'i. Na Simba Rati, nataka nikuambie wewe ni mwanaume, huyo ambaye alikula pesa ya kaunti amekimbilia kwa Ruto, aokolewe, wakae ndani, wakae ndani, wakae ndani, wakae ndani, wakae ndani. Asante sana. Kisiho, kwa majina anaitwa John Wanguba Mkoya. Baba, leo tuko hapa Kisii, lakini baba, vijana wanasema ni wakati unachelewa. Wakati unachelewa, vijana wa Kisii wanataka kwenda State House. Vijana wa Kisii wanataka kwenda State House. Kisii, baba, hawa watu wamekudharau sana. Baba, hawa watu wamedharau watu wako. Na imefika mahali baba, wewe uonyeshe William Ruto kwamba wewe ni mwanaume, kwa kuchukua sisi kama jeshi lako, tuhakikishe kwamba hiyo Jumatano, hata ni mbali sana, tuingie pale State House, tupeleke hawa watu nyumbani. Vijana wewe, vijana wewe, baba, sisi tunajua kwamba tarehe nane wewe na Martha Karua mulishinda kura. Swali ni kwamba tunangoja nini? Tunangoja nini baba? Baba, tunangoja nini? Tunataka twende State House, tutoe William Ruto aende nyumbani na kachoga wake. Vijana wa Kisii, wewe, tutaenda pamoja, mtasimama na baba. Jamani baba, ukiwa na mtu kama Simba Arati, baba unangoja nini jamani? Baba unangoja nini? Baba unangoja nini? Unangoja nini baba? Ruto, Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Ruto must go. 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 Sababu ya Ruto kwenda nyumbani ni nini? Sababu ya Ruto kwenda nyumbani, hatuna chakula ya kukula. Sababu ya Ruto kwenda nyumbani ni kutoza ushuru wananchi wa Kenya. Sababu ya Ruto kwenda nyumbani ni kwa sababu aliba kura ya baba. Shukuru, asante. Dakika moja tafadhali. Sawa sawa. Wakisii ho! Wakenya ho! Zina ni Morocco M. Zafet kutoka Meru kule kwa miraa. The pony o baba, when you are away. Sasa nimefika hapa leo kuambia sisi kule Meru, kule mlima Kenya, rais ambaye tulichagua ni Raila Amolo, naibu wa rais ni Martha Wangari, waziri mkuu ni Stephen Kalonzo, lakini mwenye aliba kura yetu ni Amerika, Britain na Israeli. Sawa sawa. Tangu Amerika waiba kura zetu na kuweka Ruto, nataka niwaulize, si kila mtu analia? Nataka nitaje uniambie kama analia mali, si ndio? Wakenya, Wakenya wanalia mali, wazazi, walimu, wakulima, mama mboga, mtu wa bondabonda. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, mimi nasema Ruto aende nyumbani, kwa sababu ukiangalia manifesto ya baba hakunga kuwa na maana hata family planning. Nataka nikitaja kitu unasema free. Sawa sawa. Nyumba, chakula, bibi, mama, kila kitu. Asante sana, Mungu awabariki na msikilie Simba Arati na Marati na Matiang'i. Haya, haya. Hiyo ilikuwa ni jeshi ya baba wameongea. Nataka niingie katika kipindi cha pili, na kabla sijaingia, mnikubalie niseme haya. Najua kwamba kuna waheshimiwa wa bunge, na mnisikize vizuri, msikize waheshimiwa wa bunge ambao mpo hapa.
kuna vitu mbili peke yake nataka niwaombe. Kisii ilikuwa